Historia watu kukua na uhusiano wa ngono kanisani. Ulikuwa umesikia hii story ama umekuja kuisikia after imekuja kwa media? Ndio, sikuwa nimesikia. Nimesikia after kuja kwa media. Kuna kitu kingine weird ushaiona kuhusu kanisa? Hapana, lakini kuna nyingine hata hawezi sema. Kama? Yaani like tu yaani ni kitu hawezi sema kwa kitu gani? Nile ya ngono tu kwa kanisa hiyo, unaona? Yani ni vile unalala na demu. Mwira wale dito ugu waki ona, togo kore toto kiari ya na mwana keo mwe, na umwe ni mwana wa ashirika amwe ara marakura guwa magevye kanitha ineo. Naru niki haha neto na na mwire tuge, ori ya tota kiwe kana rakire mwashirika, nowe age toera aikaraga nene iba wa kanithoyo, aikaraga hau neiba na kanitha. Na sasa tuongea na ye kidogo atuambie amekuwa akishuhudia nini. Habari yako? Mzuri. Nazataka uonge usalimie mtazamaji. Umwambie jina lako na uhusiano wako na hile kanisa. Okay, mimi kwa majina naitwa Masi Masatia. Na mimi ni neighbor wa hii kanisa. But kulingana na vile naonanga hii kanisa, kuna mashariti mingi sana yenye hata hawezi tamani kuingia ndani. Juu kama ni kanisa aina jina, sasa huwezi jua ni kanisa ama ni nini. Ndiyo, nikikuja nilikuwa natamani sana kuingia kwa inisa, kwa hii kanisa, lakini kuulizia, nikasikia kanisa, haina jina, masharti ni mingi, kuna tu chakula wanakula, nikasema hapana, hii si kanisa. Ukiingia ifai uko umeoleka, ifai uko umeoa, nafaa tu, yani wewe unapewa hapo ndani bibi na bwana hivyo. Sasa na ni masharti kama gani ingine ulikuwa unasikia? Ni chakula kama gani hiki watu walikuwa wanafaa kukula before wajoin kanisa? Sasa hiyo chakula ndio sijui, but nilisikia tu wako tuna chakula yao. But hiyo chakula ndio sijui ni gani juu mimi sijaingia ndani. Na kuna historia watu kukua na uhusiano wa ngono kanisani. Ulikuwa umesikia story ama umekuja kuisikia after imekuja kwa media? Ndio, sikuwa nimesikia. Nimesikia after kuja kwa media. Kuna kitu kingine weird ushaiona kuhusu kanisa? Hapana, lakini kuna nyingine hata hawezi sema. Kama? Yaani like tu yaani ni kitu hawezi sema kwa kitu gani? Nile ya ngono tu kwa kanisa hiyo, unaona? Yaani ni vile unalala na demu. Inalingana. Unaendea demu yaani boy anaendea demu kwa mdomo, unaona? Ulishuhudia? Sijaishuhudia, lakini kila mtu anasema. Ulisikia kutoka kwa nani? Nilisikia tu story kutoka kwa watu, hadi kwa majirani tu nasikia. Na ulisikia before story itokea ama ulikuwa umesikia before after imeshatokea? Nilisikia before. La Yo, sijaisikia, but nasikianga tu wakiimba. But sijaisikia nini. So, watumi speakers. Watumi speakers. Na, kwa kanisa mingi tunaonanga, makanisa zinaongea na majirani, wawajoin. Kuna venye pastor ashai kuja hivi, akawaambia mjoin kanisa lake ama? Sijaiona. Na maneiba wakijaribu kujoin church, walikuwa naambiwa aje? Asa, hapo kwa neiba, sikuwa nasikia chochote. Okay. Hey, mtazamaji, kuna kitu kingine unaweza taka kusema kuhusu hiyo church? Kuhusu hiyo church, mimi ningesema tu hivi, kushikwa si kwa ubaya, lakini si ati kwanza maskari ndio walikosa kuja kushika, walishika plus watoto hapo walikosa. But wangachilia pastor, wakalishe pastor chini, wamongeleshe pastor, yake tu jina kwa kanisa. Hiyo tu, alafu masharti mingi waache hivyo tu. So unaona tu pastor angepeana jina ya kanisa na kuketi chini kuongeleshwa ingefanya ache hizi tabia mbaya zenye zimekuwa zikifanyika kwa kanisa lake? Mimi naona hivyo. Kwa nini?
Kwa sababu hakuna vile unaweza niambia ni kanisa na ina jina hili. Ni kama ingekuwa ni kanisa hata ukikuja hivi maybe kwa post unaona yenyewe hapa kuna kanisa. Lakini unapita unapata watu wanaimba hakuna jina yote ya kanisa. Hapo si utasema maybe ni washirika wamekuja kwa nyumba ya mtu. Okay. Asanti sana, tumefurahi sana kuongea na wewe. Yeah, so thank you so much guys for watching this video. Again, I'm Luciana Creative and I'm hoping mtakuja pia mtupatie stories zenyu.